Vile tutasera Bore ya Mwenyezi Mungu. I'm stepping this in front of them. Vile tutasera soko ndivyo itajengwa. Pahali itafikisha ile kiwango ya pesa itatupatia. County tuko na pesa, tutamalizia. Hata kama ni 100 million tuko nayo, hata mbili. Lakini ni lazima tumalize hii soko yetu, ndio watu wetu wakae na vile wanafaa kukaa, si ndio?